kabisa, kwa maana ya vifo vya ndugu zetu, maumivu kwa ndugu zetu, majeraha kwa ndugu zetu. Tunaombea wale wote ambao wametangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awapokee, awajalie pumziko la milele. Lakini wale pia ambao wamepata majeraha na madhara mbalimbali, basi Mwenyezi Mungu aweze kuwapatia uponaji wa mapema. Lakini Watanzania pia ambao mioyo yao na roho zao zimeumia, wajipe moyo, na naamini kwamba Mungu atatujalia namna bora ya kupita kipande hiki. Sasa kutokana na hayo matukio niliyosema, au kabla ya hayo matukio niliyosema, mnamo tarehe 27 nikianza na kesi namba 26388 ambayo inawahusisha washtakiwa 22, lakini kuna washtakiwa wawili ambao Watanzania wanaweza wakawafahamu kwa urahisi. Mshtakiwa wa kwanza anaitwa Jennifer Jovin almaarufu Nifa. Huyu mnafahamu alikamatwa tarehe 27 na jeshi la polisi, na toka wakati huo amekuwa chini ya custody ya jeshi la polisi, na leo hii amefikishwa katika mahakama hii ya hakimu mkazi ya Dar es Salaam maarufu kama Kisutu. Ameshtakiwa yeye na wenzake 21 kwa mashtaka ya uhaini. Mashtaka ya uhaini kama mnavyofahamu, kufuatia kesi ya Antipas Tundu Lissu Mughwai, sio tu kwamba hayana dhamana, lakini pia yanabeba adhabu ya kifo. Kwa hiyo hayo ndio mashtaka ambayo ameshtakiwa nayo. Tumetoa hoja kadhaa, niko mahakamani nimesikia, ikiwemo kwamba alipigwa, kulazimishwa kutoa maelezo, kukiri kwamba ameshiriki katika uhaini. Tumetoa hoja hizo mahakamani na rejelea tu ile ambayo tumesoma mahakamani, na pia tumeomba kwamba yeye pamoja na wenzake mahakama kwa maana ya hakimu Aaron Yamuya atoe amri kwamba kwa sasa wanakabiliana na uongozi wa magereza, basi wapatiwe matibabu, na pia ripoti ya matibabu iweze kuletwa mahakamani, ombi ambalo mahakama imekubali. Imetoa maelekezo kwamba washtakiwa hao 22 wa chini ya uongozi wa magereza wapatiwe matibabu, wafanyiwe uchunguzi wa kitabibu, na pia uchunguzi ni ripoti ya uchunguzi na utabibu iweze kuletwa mahakamani kwa ajili ya kumbukumbu ya rejea baadaye. Wote mnafahamu mahakama haina mamlaka ya kusikiliza kesi za uhaini, ila tu inachakata kwa ajili ya baadaye kuweza kupeleka mahakama kuu. Ya mshtakiwa mwingine maarufu ambaye pengine mnaweza mkawa mnamkumbuka, anafahamika kama jina lake ni Strong Income. Hilo ni jina la kibiashara, ni dada anaitwa Strong Income, naye ameshtakiwa pamoja na Nifa katika hiyo kesi iliyosema namba 238 ambayo inabeba mashtaka ya uhaini. Majina yake rasmi anaitwa Ruthmelda Bond Gregory Sila, ila almaarufu Strong Income. Mtafahamu kumekuwa na taharuki katika siku za karibuni kuhusu ni wapi huyu binti yupo, na kumekuwa na sintofahamu kumtani kwamba pengine yuko huko au yuko kule, lakini hatimaye amekuja tunatumia neno kwa uangalifu kuibukia mahakamani, kwa sababu kama watu kadhaa wangetimiza majukumu yao ya kisheria kama sheria inavyoelekeza, hii sintofahamu pengine isingekuwepo. Ni watu tu kusema bana, wala msiwe na shida, huyu mtu tuko naye na tunachakata kisheria na atafikishwa mahakamani. Lakini wamepotea, ametekwa, vitu gani? Ni kwa sababu ya kama nilivyosema, kuna watu tunaamini hawakutekeleza majukumu yao kadri ambavyo inapaswa. Kwa hiyo wote hao kwa pamoja, kama nilivyosema, huyu Strong Income pamoja na maarufu Nifa wamefikishwa katika mahakama hii na wameshtakiwa mashtaka ya uhaini katika kesi niliyoitaja. Kwa hiyo tumeichakata hivyo. Kwa mashtaka, baada ya kutoa hoja zetu, wameomba muda wa kwenda kujibu, na tutarudi tena tarehe 11 mwezi huu kwa ajili ya wao kuja kujibu, na baadaye mahakama iweze kutoa majibu kuhusu hoja zetu. Lakini ile hoja ya kwamba waende wakatibiwe na ripoti ya mahakamani katika kesi hii, mahakama imekubali. Kesi nyingine namba 36387 ambayo ina jumla washtakiwa 76. Hawa mtaona wameshtakiwa kwa makundi matatu. Kundi la kwanza hilo la Nifa na Strong Income, kesi yao nimetaja namba yake. Kundi la pili kuna washtakiwa mbalimbali wako 76,
wameshtakiwa nao kwa mashtaka yao ya uhaini na kula njama za uhaini. Tulitoa hoja mbele ya mheshimiwa anaitwa Makube. Yeye amekubali tu hoja ya kwamba waende kutibiwa. Ile la kwamba ripoti yetu mahakamani yeye amekataa. Sasa of course naweza mkashangaa kwamba mbona hakimu mmoja anakubali mwingine anakataa. Ndio changamoto za kazi yetu, lakini tumeomba kwamba tupewe nakala ya uamuzi ili uamuzi wa mheshimiwa Makube tuweze kuchakata kisheria kwamba ni kwa nini yeye amekataa ripoti. Watu wanasema wamepigwa, wamekuwa chini ya uangalizi wa polisi, wameteswa na wana majeraha. Tunataka ripoti ije ili baadaye wakati kesi ya uhaini inaendeshwa isije kaonekana kama ni swala jipya, lakini yeye amekataa. Lakini tutakwenda mahakama kuu. Tunamshukuru mheshimiwa Yamuya, yeye tunaamini ametumia busara nzuri ya kisheria. Na kuna kundi kwa kama nimesema 76 wameshtakiwa kwa kula njama ya uhaini kama wenzao na shtaka la uhaini. Kwa hiyo nao tumewawakilisha. Ndio kwa mahakamani mmeona tumwanulia mpaka na maji. Walikuwa wanalalamika kwa polisi walikuwa hajapewa maji. Mpaka imebidi mawakili wa nani wakati tuna ndugu zao walikuwa tawafahamu wafuate, tunao watatafutwa na wataweza kutoa taarifa ili waweze kuja kuhudumia. Kundi ya mashtaka yako mawili, kula njama ya uhaini na uhaini. Unajua sisi wana sheria, mtu akishashtakiwa kwa kosa kubwa, hili la kula njama ni kama linamezwa na ile kosa kubwa. Na mlipo mahakamani mmesikia tumetoa hoja kwamba kisheria ni makosa kumshtaki mtu na kula njama alafu na shtaka lenyewe mama. Na tumetoa pale kwa mpaka mahakama rufaa ameshasema uwezi kisheria ni makosa kupoteza tu muda na nguvu kumshtaki mtu kwa kula njama na shtaka lenyewe mama. Kwa mheshimiwa Yamuya kama nilivyosema, baada ya kutoa hoja hiyo wenzetu wameomba mpaka tarehe 11. Mheshimiwa Makube bila hata kusikiliza upande wa mashtaka ametoa majibu. Ndio tukasema hapana, haturidhiki na uamuzi wa mheshimiwa Makube. Ila mheshimiwa Yamuya so far tumeridhika namna ambavyo kama nilivyosema ametoa kabisa watu wakafanywa nini uchunguzi wa kitabibu na ripoti letu mahakamani. Ila bila mheshimiwa Makube hatujaridhika na tumeomba kwamba tupatiwe mwenendo ili tuweze kwenda kupigania haki yao 76 mahakama kuu. Kuna mashtaka mawili, kula njama ya uhaini, njama uhaini pamoja na uhaini wenyewe. Kana kusema kwa tunasahau ile shtaka la kula njama kwa sababu linamezwa na shtaka mama, na ndio hoja yetu mahakamani. Nifa ameshtakiwa kwa makosa matatu. Unakosa hapana kuhamasisha samani za mama. Samani labda mtuweke sawa. Sasa labda wewe tu ndio nini kuelewa. Shtaka la Nifa ambalo ameshtakiwa peke yake, kwanza ameshtakiwa mashtaka mawili, kula njama ya kutenda uhaini kama shtaka la kwanza, washtakiwa wote 22. Halafu mshtakiwa wa pili mpaka wa 22 wameshtakiwa kosa la uhaini kwa sababu pamoja na mambo mengine waliharibu miundombinu mali ya serikali. Nifa peke yake ameshtakiwa kutenda uhaini kwa sababu kwa mujibu wa mashtaka aliwahamasisha watu wanunue barakoa, sijui niseme kama neno sahihi, watu wanunue barakoa ili kujilinda na mabomu ya machozi. Sio maneno yangu, ndio maelezo ya hati ya mashtaka. Sasa mtu yote anaweza akawa na maoni. Sasa hata kama sio mwanasheria akawa na maoni iwapo hiyo ni uhaini au la, lakini sasa kwa sababu iko mahakamani, wacha tutachakata mahakamani, mahakama itoe majibu kwamba kweli mtu kuwaalika watu wanunue barakoa ili kujikinga na mabomu ya machozi wakati wa uchaguzi mkuu. Hati ya mashtaka, mimi mambo ya uchaguzi mkuu ilikuwa nyesi, lakini nasema hati ya mashtaka inataja uchaguzi mkuu iwapo ni uhaini. Kwa hiyo hayo ndio mashtaka ya Nifa.